Anam, shukran sana. Bila shaka leo mjadala wetu unakujia moja kwa moja kutoka katika soko la Kajiado mjini, ambapo nitakuwa nazungumza na kina mama ambao wanafanya biashara hapa. Waweze kutueleza, je, serikali imeweka mikakati yote kukuza biashara zao? Moja kwa moja tutaanza na wewe. Kwa jina alafu tuambie, labda unafikiria serikali imeweka mipango ya kuhakikisha kwamba biashara yako inakuwa bora? Majina ni Joyce Degwa na kwa soko wananiita Wakandala. Kusema kweli, serikali imeweka mikakati, tunajua iko na mikakati. Lakini kusema kweli, sisi hiyo mikakati hatujaiona hata siku moja. Kulingana na vile sisi tunafanya kazi, tunaendaga masako hii ya wiki moja ya mtu binafsi. Yenyewe hii soko tumengojea women nepo hatujai muona hata siku moja. Hii soko tumengojea hata gava na mwenyewe, hata ile serikali hiyo kubwa hatujaiona, na tunasikianga iko mali. Na hiyo pesa wanapeananga. Hii serikali ndogo hata ya MCA, hata ya women nepo hatujaiona. Tunasikianga kuna pesa za women nepo hatujaisipata. Tunasikianga kuna pesa zingine za women fund na youth fund na hatujaisipata hata siku moja. Mimi kwa majina naitwa Doris. Mimi nafanya biashara yangu katika Kajiado Market Sacco. Tunasikianga mambo ya kuna UESO fund, kuna national government fund na kuna youth fund. So mimi nikiwa mama, kuna mipangilio na kupanga. Mimi sana sana venye najua kama women wanaendanga kwa vikundi za wamama, juwezi pewa hiyo pesa as a personal, unaenda kunapewa kwa vikundi. So mimi sijawahi ona hiyo pesa, nilikuwa naomba sana sana women wetu atuafuatilizo vikundi sana sana hapa kwa Kajiado Market yaweze kusaidia wamama yenye wako chini sana, wamepitia hali ngumu sana. Hata chakula kwa mke na kushinda. Sasa hii tunaenda na maji. Unakula mara moja kwa siku. Ukipata mara moja unashukuru Mungu, unasema ni asante kwa sababu hadi imekuwa ngumu kabisa, chakula iko juu sana. Shamba vitu siko juu. Nje sokoni wale customers wetu ukiwaambia sasa hii shambani tunanua vitu bei gani, sokoni zimepanda, customer wanafanya nini, wanakataa. Wanaona ni kama tunawadhulumu, lakini hatuwadhulumu. Hata sisi kwani tunatoa tunanua bei gani? Bei gani? Unaenda shambani mkulima anakuzia bei gani? Bado barabara inakula pesa, ukifika hapo bado ganze inakula. Hata ukikaa chini tuseme kama umenua mzigo wako, ukikaa chini ukikuta kaa chini ukiuza umaliza, hata unaona hauna kitu ambacho umefanya, ni kama umebadilisha tu pesa na mzigo. Sababu maisha imepanda. Vitu zimepanda. Ukienda dukani leo unapata bei tofauti. Unaporudi kesho tena unapata bei tofauti. Pengine tunaweza dhani ni upande wa kwetu huku, tukiulizia tena kwingine na kusikia kwenye redio, kusoma kwenye magazeti, ni Kenya mzima vitu vimepanda. Cha kuongezea tena kingine ni kwamba serikali ambayo inakuja, hatuwezi jua itatumia mikakati gani kutusaidia sisi kama wamama, maana tunapata ahadi mara kwa mara kwamba watatusaidia na hatuoni wakitusaidia. Hakuna mikakati imewekwa kuboresha biashara ya kina mama. Kwa saizi wamama wanaumia sana sana. Inabidi tutafute kibarua ya nje na tuko na vibanda, because kibanda yenyewe haitusaidii. Manake vitu zimepanda bei, na bei yenye imepandishwa, mtu akija kununua hiyo kitu anakataa. Anasema mimi sitanunua na hiyo bei, ninajua ni bei fulani. So kila kitu imepanda bei. Na bila kibarua, usipofanya kibarua kwa sasa hivi unaumia. Uko na kazi yako lakini lazima ufanye kibarua ndio uishi vizuri. Ona, sichaona hiyo mama kama anasaidiwa kwa biashara, inasaidiwa na nini? Kwa sababu watapata pesa wapi ya kuendelesha hiyo biashara? Kwa sababu pesa hakuna. Sasa pesa hawana, na wapatiwi loan, hapatiwi pesa ambayo unaweza kufanyia hiyo biashara. Ndio hata kama uko na experience ya biashara, utafanyia hiyo biashara mkono mtupu kama hakuna support?
Support ni kumutu unapikwa cheki ndio sasa apate pesa kufanya nini? Biashara. Mimi naomba hata serikali ambayo iko na ile itakuja baadaye asaidie watu help loan. Wamama apewe help loan, vijana apewe kazi, vijana wapate kazi, wafanye kazi na inji iende juu kwa sababu vijana ni hao wamesoma na hawana ma certificate wamelala nazo na hakuna kazi. Na bila shaka ni kauli nzito hapo kutoka kaunti ya Nandi wakisema kwamba wanatarajia kwamba serikali iliyopo na ile itakayokuja baada ya Agosti tarehe 9 bila shaka itaweka mikakati ya kuboresha biashara sio tu za wanawake lakini za pia vijana na wanaume. Lakini kwa leo tunaangalia biashara za wanawake. Nataka kupumzika kidogo lakini tutakaporejea tutaendelea na mjadala wetu wa jamvi la sema. Usiende mbali.